Sisi tukiwa viongozi ambao umechagua, tumeamua raundi hii, tumeamua kufanya servant leadership katika taifa letu la Kenya. Na tukianza hiyo servant leadership, saa hii tuko tayari hata kufanya kama mamishonari wale walikuwa hapa wakati wa zamani. Nimeona hawa SRC, wamesema wananiongezea mshahara, nimepiga hesabu, nikaona ni 24,000. I think 20 hapo sababu mimi ni deputy speaker, inafika kama 20,000. Nikitoa 30% ile tax, inabaki kama shilingi 12,000. Mimi nataka kuomba wa Kenya waniruhusu, pamoja na nimeongea na viongozi wengi leo, waniruhusu mimi hiyo pesa nirundishe kwa SRC, waweze kusaidia wa Kenya. Na wale wajumbe wote tumeongea nao tukiwa pale kwa mlima hapo kwa hoteli, hakuna mjumbe ako tayari kuongezewa pesa. Ile tulipewa wakati tuliingia mimi tunaona inatosha. Saa hii tuungane na Wakenya, ile shilingi moja moja tunapata isaidie nchi yetu ya Kenya.